ladies and gentlemen, put your hands together for Checker 2. Give it up for my man. This dude, he's blessed. He's anointed. Are you ready for him? Are you ready for him? Give it up for MC Eludi, all the way from there. Who? Checking me watu. What is your watu, mwanangu? Ni utitiri. Poleni kwa kusumbuka. Kutokana na agizo la serikali nimekuja na chombo. Kiko hapa jamani. Wanaweza wakawa wamo humu, kwa hiyo msimwage mwage. Natoka Mbeya. Mbeya kuna mambo makuu manne makubwa. Mbeya kuna baridi. Mbeya kuna michele, maana iko ya aina mbili. Kuna kamsamba, alafu kuna usangu. Alafu Mbeya kuna wake wazuri wa kuoa. Alafu kitu cha muhimu ambacho kiko Mbeya, zipo dharau. Profesa Profesa ni babangu. Tulimpa hilo jina kutokana na mambo yake pale nyumbani. Yeye alijui tunalitumia sisi na mama. Aliona kabisa kwamba nimeshinda hela. Sielewi hilo wazo amelitoa wapi kwenye umri huu. Nimefika nyumbani, nimekuta ndo ameanza kujikanyaga, anasema anataka kukarabati nyumba. Nimeingia pale, ilikuwa saa nne usiku, sio kawaida yake. Nimemkuta naye anafuatilia Etugo. Amekaa pale, nimefika alisema tuombe tumshukuru Mungu kwa kufika kwako. Baba wakati anaomba, nilipokuwa namsikiliza maombi yake nikajua tu kuna jambo ananiomba, ila anatumia haya maombi. Alisema, Mungu, naharibu roho zote za mawe ndani ya huyu mtoto. Kile alichokuja nacho kinufaishe familia. Kitu kikubwa nilikuwa nataka nijue kwamba baba anajua kama mimi nina hela sasa hivi. Kwa hiyo alivyokuwa amepika, unajua Wanyakyusa wanadharau sana. Na mimi sikwenda mikono mitupu, kama unavyojua niliwabebea sukari, Iringa niliwanunulia yogurt. Kwa hiyo nilipofika, wakati wanaendelea kulambalamba, nikasema ngoja nipime kama labda heshima humu ndani imebadilika. Nikamwambia, mama, mbona malage ya baridi haya? Alisema, Eliudi, kama ni hela baba ndo zinafanya labda utuendeshe humu ndani. Ni kweli maharage ya baridi, lakini ugali nao ni wa baridi. Nikagundua, okay, mama bado hajajua kama nina pesa. Namjaribu mume wake. Nikamwambia, baba, nataka kulala. Nikakuta anasema, unajua Wanyakyusa wana utaratibu wa kununua mablanketi afu wanatunza kwa ajili ya wageni. Akasema, katoeni yale mablanketi mumpe kaka yenu ajifunike. Nikasema, yes, hii ndio heshima ambayo nilikuwa naisubiri kwa baba. Kwa sababu mimi nakumbuka vizuri sana baba, wakati mimi niko shuleni, kuna siku alikuwa alibahatika kuchaguliwa kwenye kamati ya wazazi pale shuleni. Yeye alikuwa wazazi wale wanaochunguza nidhamu kwa wanafunzi. Kwa hiyo kuna siku nimefanya kosa nyumbani, akanibeba afa akanipeleka shuleni kama mimi sio mtoto wake. Napigwa mbele yake, ananiangalia tu, alafu anawafunulia na walimu, anapakiaga huyu, mchapage kiunoni hapa, ndo anakuwa wananichapa. Nikasema, raundi hii na mimi nitamkumbusha kwamba sasa na mimi nina pesa. Na mzee alikuwa na kauli yake moja, kila ukimuomba pesa anasema huoni tuko kujenga. Nikasema, hii what goes around come around. Nikashangaa amekuja, nimelala anakuja ananiamsha, mwanangu Eliudi, baba, hii dunia tulipofika
Nimeona kuna haja na mimi nikaongeze elimu. Nikasema ehe. Amekuja nikamwambia baba, nimepata hela ila na mimi najenga Kigamboni. Unajua wazazi wengi Mbeya wanaamini kila mtoto kuna mtu anamharibu. Yaani kuna rafiki yake ambaye ndo anamharibu mtoto. Kwa mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Alex Kado. Alex Kado mama alikuwa anaamini Alex Kado ndo ananiharibu mimi. Kwa Alex Kado alikuwa hata akija nyumbani, akiita tu Eliudi, mama ananiambia shh. Nisikie umeitika. Alafu anamjibu hayupo. Alex Kado alikuwa na kiburi anasema nitamsubiri. Mama anamwambia ameenda Uyole kwa mjomba wake nafikia talala huko huko. Mimi roho inaniuma yani. Nimekaa nachungulia namuona mwanangu Alex Kado yuko na tairi. Alafu ndo anacheza cheza pale nje. Na Alex Kado ninachompenda ni kitu kimoja kwa sababu ndo alisababisha mimi nijue kukataliwa kukoje kwenye mapenzi. Alex Kado aliwahi kuja akaniambia Eliudi, Rozi anakupenda sana wewe. Nikasema umejuaje Alex Kado? Akasema Rozi yani shuleni wakiita majina yeye ndo anakupokeleaga mitihani usipokuja, madaftari yako anakupokelea, nenda kamwambie. Akanipa na maneno, akasema kamwambie Rozi, mimi nitakufa kwa ajili yako. Nikayabeba yale maneno mimi huyo kwa Rozi. Maneno aliyoniambia Rozi. Maneno aliyonieleza Rozi. Rozi alisema Eliudi. Naye ni wa Mbeya. Unajua hizi 6 sio viatu vya wachezaji Mbeya, ni vya kina dada. Akasema Eliudi kwenye ukoo wetu tuko weusi watupu. Nikikuongeza na wewe Eliudi sura yangu nitaificha wapi? Nilijisikia hasira hadi nilimwambia Rozi, kelele shi. Wewe ni mwanamke, tema mate chini, bado haujazaa wewe. Thank you. That was my time. Ladies and gentlemen, put your hands together for Check out two.